Now, with the BBI report handed over to the President and former Prime Minister Raila Odinga, Kenyans from different parts of the country have expressed their expectations from the documents. Let's hear some of them. Tunataka kusema hii maneno ya BBI, sisi tumechoka na hiyo kitu. Kwa sababu, bereni wakati ya kukua na hadichik, hiyo maneno ya BBI hakukua. Kwa nini saa hii, tunaonekana tunataka kuenda uchaguzi ingine ya 2022, diyo tunaanza kuambio maneno ya BBI. Nauliza wa Kenya wenzangu, wasikubali kupitisha hiyo kitu. Juu, puda imechoka, tunataka kuendelewa hiyo mzigo imetuchokesha hata sisi raia. Kama kuna wawo itarekebichwa, ilekebichwa ya mambo inafinyia raia. Lakini si hile vile uhuru mwenye wana raia wanataka kutumia hiyo mwanya. Kuendeleza nini yao. Kama hiyo BBI itakuwa ikisaidia mwananchi common man ule kwa mashinani, we are ready kui support it, tukua tutasaidia ile mama mkongwe, mse mkongwe, vijana rojiwezi, hiyo we are ready to support.